Bwana, klabu ya Simba nayo imefanya mazoezi yake pia kwenye uwanja wa Amani, na kama ambavyo unaona pia hapo namna ambavyo wanafanya mazoezi, of course mashabiki walipewa nafasi ya kuiona timu yao, na ndio maana unaona watu walikuwa ni wengi sana uwanjani, kuanzia mashabiki majukwani pia walikuwepo, lakini pia ndani ya uwanja walikuwepo watu wengi tofauti tofauti kushuhudia Simba ikifanya maandalizi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo dhidi ya Stellenbosch. Na huo ni uwanja wa Amani, ndio uwanja ambao utaenda kutumika kwenye mchezo kwenye mchezo husika. Na ukiangalia pitch ni nzuri kabisa, angalia sehemu ya chini hapo kwenye hiyo running track imependeza, imetulia vizuri, angalia pitch imetulia kabisa kwa pande zote, mbele upande wa kushoto na kulia. Hawa ni Simba peke yao ndio ambao wanafanya maandalizi kwenye mchezo wa leo, na kikanuni timu mwenyeji anapaswa kufanya mazoezi siku 2 kabla ya mchezo, kwa maana ya mchezo ni tarehe 20, maana yake inabidi Simba wafanye mazoezi tarehe 18, halafu siku moja kabla mchezo ambao itakuwa tarehe 19 ndio Stellenbosch watakuja kufanya maandalizi hapa. Maana yake siku ya Jumamosi kesho ndio siku ambayo Stellenbosch watakuja kufanya maandalizi hapa kwenye uwanja wa Amani. Lakini kwa leo ni zamu ya Simba, na Simba wamewapa fursa watu wengi kuingia na kuishuhudia timu ikiwa inafanya mazoezi. Angalia mashabiki ni wengi, lakini pia kila kitu kinaonekana vizuri, na wachezaji, unaona benchi la ufundi morali iko juu. Hao unaoona hapa pia ni viongozi, kuna viongozi pia wa Simba ambao nao pia wako hapa au hapo ambao wamesimama wengi hapo kwenye hiyo shabiki huyo wa Simba lovaa jezi hao waliosimama hapa ni viongozi wa Simba. Lengo kubwa nao kuja hapa ni kuhakikisha kwamba wanakuja kuhamasisha pia wachezaji waweze kufanya vizuri, lakini pia inaelezwa kwamba Simba imeahidiwa pia bonus ya shilingi milioni 700. Yani kama watafanikiwa kuwatoa Stellenbosch kwenye mashindano kwa ujumla, yani sio kushinda tu mchezo wa kesho kutwa, yani kuwaondoa kabisa kwenye mashindano. Maana yake Simba ikifanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali, maana yake watakuwa wanajinyakulia shilingi milioni 700, na ni kitu ambacho by the way wachezaji wanaonekana kukipenda vibaya mno, na pesa hiyo ambayo iliahidiwa kwenye mchezo dhidi ya Al Masry wameshapatiwa. Kwa morali iko juu kweli kweli, na ndio maana unaona kila mtu hapo ana furaha. So tusubiri tuone. Kwa mashabiki wa Simba, kazi yenu iliyobaki ni kuiombea pia klabu yenu, kuna namna gani ambavyo mnaweza mkaiombea vizuri ikapata matokeo ambayo ni mazuri. Na sisi kama Watanzania by the way tunawasupport kuona namna gani ambavyo na nyie mnaweza kwenda kupeperusha bendera ya nchi na kulitangaza zaidi taifa letu, kwa sababu tunapenda mpira wetu uendelee kukua zaidi. Timu kama Simba ikifika finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ni heshima kubwa kwenye mpira wetu, lakini pia inatupa picha nzuri kwamba huko tunakoelekea ni kuzuri zaidi. So I believe kwamba Simba ataenda kupata matokeo ambayo ni ya ushindi. Tuombe tuone ili waweze kupata matokeo ya ushindi kwa ajili ya taifa letu.